Wakaazi wa Kiserian wanamfahamu kama Manseva na ni mashuhuri sana kutokana na kazi yake ya kutumia punda katika biashara ambayo imetawaliwa na wanaume wengi. Si mwingine bali ni Ruth Nyambura ambaye leo ameingia katika orodha yetu ya mwanamke bomba. Hii hapa taarifa yake. Songa, ingia huko. Ingia. Hii kazi nimeanza kwa muda wa miaka 11. Imenilelea watoto. Wa kwanza amefanya form 4. Haya twende. Wa pili ako form 3. Amelipiwa school fees na punda. Watatu wako primary school. Kila kitu kwangu ni punda. Ndiye inanilipia nyumba. Huwa namuita master. Namtambua kama msaidizi wangu. Nilianza na punda mmoja. Na huyo punda ndio alikufa juu ya uzee. Lakini alikuwa amejinunulia punda ingine. Yenye aliniachia nikiendelea kazi naye. Na wakati nilileta nikapea kijana mwingine kazi. Huyo punda alikuja na maharama akitoka damu amechapwa. Nikauliza si afadhali nivae rongi nitokezee kama wanaume wale wengine na nitapata pesa yangu. Na sikujua punda huongereshwa. Nilikuta nikimuongeresha. Na nikazoea na nikaona kweli punda anaweza kukupea pesa. Wa pili nikafanya kazi akanunua mwingine nikafunganisha punda mbili. Zikaja zikaibiwa siku moja. Akaenda nikanunua mwingine huko Masaini. Huyo mwingine pia akaibiwa. Nimeibiwa punda tatu. Hizi punda zimeanza kuibiwa since vichinjio zifunguliwe. Tu wanaimba wanaenda kuzichinja huko. Kwa hivyo unapokuja kazini siku yako inaanza wakati gani na unafunga kazi wakati gani? Huwa naanza kazi asubuhi saa moja. Napenda sana sana kufunga, kufanyisha kazi wangu punda masaa 8. Haya kasa haraka. Sitakagi kufanya kazi sana. Juu pia wakati unafanya kazi sana bila kupumzisha punda, unamuumiza. Unamtunza vipi punda wako kuhakikisha kwamba na yeye anakupatia zile huduma ambazo unazihitaji? Punda lazima umuongereshe ajue lugha. Mkuwe mkisikizana na yeye. Ukimwambia twende anaenda. Sana sana kama wakati huu kuna nyesha, mawe huwa zinaingia kwa hoofs na punda huumia na shindo kukanyanga chini. Tawe naweza kuta ameanza kuoza, lakini mtu hutoa, unaondoa hiyo mawe. Vikwazo zenye tunapata ni kama hiyo ya kuibiwa. Saa zingine watu wa matatu wanaona wewe ni kama punda ni kama kitu bure. Wanaenda kama wamekugonganishia mkokoteni, lakini yote tunavumilia. Na wataji wako ni kina nani haswa katika hii biashara yako ya kutembea na punda? Ni customers ni wengi. Kuna wenye tunahamisha, kubebea simiti, kubeba maji, kazi ni nyingi. Kama majani kama hiyo nilikuwa nimebeba ya ng'ombe. Kwa siku unaweza kuuza kama mitungi mingapi ya maji? Wakati biashara iko mzuri, unaweza uza hata drum 6-7. Lakini before tulikuwa tunachota maji nyingi. Wenye pikipiki zilikuja, kazi yetu imepungua. Biashara zako watu wanakuchukulia namna gani? Walikuwa wananichekelea sana. Walikuwa wanauliza, "Huyu ni chali ama ni madam?" Juu kitu ya kwanza nilikuwa nanyoa nywele na nazoea rongi na mashati, sasa walikuwa wanaona kama ni chali. Kuna wanawake wengine walikuwa wananitusi wakati wananiona juu ya punda. Sasa hivi wengi hata waoni kama ni kitu ya nini ya kushtua. Wamenizoea wote. Na iwapo utapatiwa fursa ya kuchagua kazi nyingine, ni kazi gani ambayo ungependa kufanya? Mimi ningependa kutrain watu maneno ya matandiko ya punda. Punda nyingi ziko na vidonda, na hizi vidonda zinaletwa na lack of harness. Kumaanisha wewe master hajawahi kula kiboko chako hata kimoja? Amewahi. Nilikuwa natandika. Kabisa na goga kabisa. Lakini since nijue punda huongereshwa na husikia, sichapagi punda, mimi humuongeresha. Huyu punda usipomtuza, hataweza kukufanyia kazi. Takuwa ukimwekea mzigo anaanguka juu ya njaa. Punda wangu lazima nimtunze kama mtoto wangu. Napenda punda wangu.